Sijui ni mimi peke yangu naona hatari ya hizi bunduki haramu au pia viongozi wanaliona hili swala hivyo. Wengi twanyamaza tu. Wengi hatutaki kulizungumzia hili. Sijui tuogopa kupoteza umahiri, mimi siogopi. Itakuwa vizuri tuhamasishe wananchi kwamba bunduki haramu zina hasara kubwa kwa hii county. Mwanzo twategemea buga za wanyama, twategemea mahoteli, twategemea wekezaji kutoka nje waje wawekeze hapa. Ikiwa kutakuwa na visa ambavyo uhalifu umetokea na bunduki zikatumika, basi utakuta wekezaji watakosa imani na hii county. Nafasi za ajira kwa vijana itapungua au itapoteza. Kwa sasa vijana wengi unakuta ajira mingi wamepata kwa bodaboda. Na mapato ni kidogo, ni yale ya kukuchunia mdomo. Sasa ingekuwa vizuri wote tujibidishe bunduki haramu zituariwe na serikali, zisalimishwe kwa serikali kwa hiari, na watu kwa roho zao wakubali kwamba hizi bunduki zimetuletea hasara kubwa, maafa, uharibifu wa mali, ulemavu, kama kisa kilotokea huko Roruko. Yule mzee mmoja ameuliwa, ingekuwa vizuri watu wajue kwamba alimpoteza mke wake mwaka jana. Ana watoto sita. Mzee ameenda. Tuna mayatima sita. Kwani mwenye kufanya hichi kisa hana utu? Manake wengine wakishika bunduki wanakuwa mnyama. Wabaya kuliko nyani mwituni. Itakuwa vizuri bunduki hizi zisalimishwe kwa serikali. Lakini ikiwa kijiji chochote kinahifadhi wahalifu, tufuate nyayo ziingie kijiji fulani. Tutafanyia hicho kijiji operesheni. Tutachukua bunduki zile tutakazozipata kwa hicho kijiji.